Tanzania Reconstruction Labs ni shirika linalowajengea uwezo vijana walio nje ya mfumo wa tasnia wa elimu na maarifa ya kujitegemea kwa kuwafundisha stadi muhimu za maisha. Tangu lilipoanzishwa mwaka 2013, shirika limejikita kuwafundisha vijana stadi muhimu kama vile ushonaji nguo, upambaji wa kumbi za sherehe na mikutano, ususi wa nywele, uselemala, pamoja na teknolojia habari na mawasiliano, yani TEHAMA. Yusufu Sesanga, ambaye ni mkurugenzi wa shirika hilo, anasema wao wamejikita zaidi katika kuibua bunifu katika ngazi ya chini kabisa, na lengo lao ni kusaidia vijana kuweza kupata mtazamo wa kujiajiri wenyewe. Lengo letu kubwa ni kusaidia vijana ambao hawajaweza kujiendeleza kielimu, labda ameishia katikati au wengine wako wamemaliza chuo lakini hawajaweza kupata kazi, kuwasaidia kupata mtizamo ambao wanaweza kujiajiri wenyewe, kwa sababu tunaamini kwamba fursa zipo nyingi sana Tanzania au Afrika, lakini bahati mbaya vijana wetu mara nyingi hawazioni. Sasa wanapokuja hapa Ala Labs, tunawasaidia kutambua hizi fursa na wanaanza kuzifanyia kazi. Tumeanza mwaka 2013 na mradi wa Tanza ICT ambao ulifadhiliwa na serikali ya Finland na serikali ya Tanzania kupitia COSTECH, na tumekuwa hapa Iringa tangu mwaka huo hadi leo. Tunaendelea na hizi kazi. So kama nilivyoeleza, tulianza 2013 lakini ule mradi wa kwanza wa Tanza ICT uliisha 2015, na ilibidi tufanye maamuzi labda kufunga au kuendelea bila ufadhili. Tukaamua kuendelea kwa sababu tulikuwa tumejifunza kwamba inawezekana kufanya mambo bila pesa. So watu wakajitolea. Mpaka mwaka jana 2019 COSTECH wakatambua juhudi zetu na wakaja kutusaidia, na tukaomba msaada wa kuanzisha youth cafe. Akizungumza kuhusu ufadhili huo waliopata toka serikalini kupitia COSTECH, mkurugenzi mradi toka Arlab Naomi Rose anasema kuwa walipokea ruzuku ya shilingi milioni 45 ambayo imewasaidia katika kukamilisha baadhi ya mambo. Tulibia ndogo bado ambao wanaenda sekondari na ambao wanamaliza sekondari na ambao wanaenda chuo. Kwa hiyo na hata tulivyosema kama wanaenda chuo bado wanahitaji huduma zetu kuweza kugeuza elimu yao sasa kuwa kitu ambacho wanaweza kujiajiri, kwa sababu hawezi kutegemea ajira. Kwa hiyo wanaweza kusema kwamba asilimia ya vijana ambao hawahitaji huduma zetu ni kama wale ambao labda walibahatika kupata ajira, au labda kwenye familia yao kuna biashara ambao wameweza kujifunza biashara. Vinginevyo asilimia na kadiria 95 ya vijana wanahitaji msaada baada ya kumaliza elimu popote walipoishia, kama ilikuwa ni la saba, kama ilikuwa form 2, form 4 au chuo kikuu, ndio wanahitaji msaada kwa ajili ya kufikiria basi kuna nini kwenye jamii, hasa kwa sababu watu wanaheshimu sana mfumo wa elimu ambao ni kitu kizuri sana, lakini imejenga fikra kwamba elimu ni kila kitu. Nikifanikiwa tu kumaliza shule nitafanikiwa katika maisha, wakati wenyewe tunaona hali halisi ni kwamba haitoshi, kwa sababu sio kama kuna ajira, ingekuwa tofauti labda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo inaleta disappointment kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wamekazana kwenye elimu wakiamini kwamba elimu ni kila kitu, lakini kumbe ukweli ni tofauti. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni vijana wengi sana nchini ambao wanahitaji msaada wa miaka, yani wiki kadhaa za mafunzo baada ya kumaliza elimu, kuwasaidia kufikiria watafanya nini baada ya elimu. Kwa upande wa COSTECH ambao ndio walitoa ruzuku, inasema lengo lake ni kuhakikisha kila taasisi ya ubunifu inafikia katika kiwango vya juu katika kuwawezesha vijana kujiajiri, lakini zaidi sana kuleta mapinduzi katika teknolojia. Tumefadhili kwanza ni kumbi 15 za ubunifu, ambazo kumbi zenyewe zinatengeneza na zenyewe zinafikia vijana wengine. Kwa mfano Ala Labs peke yao wameweza kufikia vijana 1200 ambao wamewaelimisha mbinu mbalimbali za biashara na ujasiriamali na ubunifu. Lakini tuna kumbi zingine, tuna Kiota hapa chuo kikuu cha Tumaini Iringa, tuna kumbi nyingine chuo kikuu cha Nelson Mandela, chuo kikuu cha Mbeya,
chuo kikuu cha Tunakubi pale Zanzibar. Kwa zote lengo lake ni kwamba tunapeleka fedha ili tuweze kufikia vijana wengine kupitia, yani kumbi ni kama jukwaa ambao vijana wengi watafika na watafikiwa kwa namna hiyo. Mafunzo haya yakiendelea kutolewa kwa taasisi mbalimbali nchini yataongeza ari ya ujasiriamali miongoni mwa vijana, lakini zaidi sana yatasaidia kupunguza wimbi la ujauzito katika umri mdogo, na pia vijana wanaotumia madawa kulevya, pombe na bangi kupungua, kwa kuwa yatatoa nafasi nzuri ya kuzitumia rasilimali zilizopo nchini katika kujiongeza kipato. Na nataka sasa hivi niwaombe pia COSTECH watusaidie kufundisha jinsi ya kufanya hizi biashara kwa teknolojia. Wafundishe kuwa na Instagram, wafundishe kuwa na Facebook, wafundishe kuuza bidhaa zao kwa mtandao badala ya kutafuta. Siku hizi hatutafuti position, tunatafuta space, kwamba ni area gani duniani unaweza kauza. Kwa hiyo niwaombe tupanue zaidi, lakini endelee kuwapongeza sana washiriki wote waliofanya kazi kubwa. Sisi halmashauri ya manispaa ya Iringa pamoja na wilaya ya Iringa, kazi yetu kubwa ni kumnyanyua mnyonge kutoka chini, kumleta katika hali ya kati ya uchumi, ili aendane na uchumi wa kati ambao tumefikia katika nchi yetu ya Tanzania. Mamia vijana wanaendelea kupata mafunzo kwenye ofisi za taasisi hii, hivyo kuwa tayari kujishughulisha kutafuta kipato halali. Kuna shirika lilikuja mtaani kwetu, wakasema wanataka kuwasaidia mabinti na vijana ili kujikwamua kiuchumi, waweze kuwasaidia wengine. Kwao nikapata bahati na mimi nikaja nikajifunza Arabs, lakini mimi nikuja kujifunza uongozi. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kuongea mbele ya hadhara, napenda kufanya pia kazi na jamii. Kwao nikaamini kwamba nikijifunza uongozi dai naweza nikaongea na jamii vizuri. Lakini ndani ya uongozi nilipokuwa nikija ninavyoelezea ninavyojifunza kwenye darasa la uongozi, bado nilikuwa na uwezo wa yaani naonesha kile kipaji changu ambao kuna kitu ambacho nakifanya tofauti na nini? Na uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiwa darasani naelezea the way, siku yangu ilikuwa nzuri kwa sababu nilimshonea mtu fulani nguo na amependeza nguo kama hii. Jana ilikuwa siku yangu nzuri kwa sababu nilitengeneza kitu kingine. Jana nilibuni kitu kipya. Kituo cha Arabs kimerudisha matumaini kwa vijana waliokata tamaa ya maisha baada ya kushindwa kuendelea na masomo yao kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ujauzito, masomoni, kukosa karo ya shule au kufanya vibaya kwenye mitihani yao ya mwisho.